Alo, Elia? Ni sisi? Kwa nini umenieka kwa divert kutoka muongeze mafuta? Tuko na mtu anaitwa Victor, ni kama hata yeye anakunywanga nini mafuta ipo ongea na yeye tu, anasema ako na njaa sana. Shika. William, mimi ni Victor na najua unapenda sana biashara ya kuku, sueni asola. Usinikuwe manager wako. Ati nitakula stock. William, siwezi kula stock. Ongea na watu wako bwana. William. Pea kasi ya nini ya makuku ya nyumbani. Ya kuchunga kuku. Nitachunga vizuri. So long as one chicken per tray ya kula. Ndio umesikia requirements yake. Usinipe mshahara kuku moja every day. Afu nitakuchungia kuku vizuri. Sawa William. Sawa, acha nipee namba yako aku flash. Nipee kasi. Sawa. Hakuna deni bwana. Sikia. Gormaya. Gormaya wanapewa kikombe Saturday. Wameshinda kikombe. Wamecheza hii season. Mingi sana. Sijui ma Super Cup manini. Wewe ni fan wa Gormaya? Si ni mafans wa Gormaya. Lakini sisi ni wakimbiaji. Lakini tulikuwa tunataka tu advice watu ya Gormaya. Mkiweka watu ya kukimbia huko mbele itawasaidia sana. Fikita. First, I'm very happy that Gormaya is winning. We might have lost the election last time. But at least we are winning for the first time. See? So mimi kama baba Ruto cannot talk on behalf of Gor Mahia. Ruto akae kando, sio sawa. Haya.